We, nakwambia kukosa kazi ni kazi. Kama huamini, kosa kazi huo ni kazi. Hata heri kazi ya kutafuta kazi si kazi kama kukosa kazi. We, mwenyeza kuwa mwenye usema, ah, leo sina kazi, wacha nitulie hapa, mjinafas. Mara waelezwa, oya, huko nasikia mpenzi wako pijaya na mpenzi wake. Hata wajuliza, wewe waelezwa kama nani? Aya jamani, Mungu tupe kazi. Umbea si kazi.